Yo, yo, it's Kitale in the building, Swalleh Geffor hapa au sio? Ipi moja moto sana inaisha shuka yani au sio? Ukitaka kuiget pale, nishtue pale inbox, Instagram, Facebook, drop number pale, Twitter pia niko au sio? Ya man, kama venye mrembo anasema hapo. Hatujui jina ya EP ban. EP inaitwa Kitale is very own au sio? Yeah. Ngoma sita pale ndani. Six. Ngoma moto yani. Yeah, moja isha drop inaitwa Asante, unaweza check pale YouTube. Vida mota, moja bomba moto sana. Mota. Ya man. Isha maliza kaa 2 months ya sasa. Yeah. Ngoma kali sana. Unauza ngapi bana hii? Hizi EP, hiyo EP. Bei yake yani wewe ndio unajisetia price. Walai. Jaeka limit so pesa yako ndio. Kama wewe ni sugu fan sugu pale unajua unacheza na pesa. Msanii hata msanii anunue gari, unajua? Kusema mahindi. Msanii akule mahindi. Kule hata mahindi choma hapa chini. Mayai. Ya man, ni Kitale in the building alafu ni hapa hivi bado tunashoot video moja bado ina come through inaitwa Shekina. Acha tu shoot location. Featuring Tali. Yes, nice. Featuring Skiddy Boy na Samwana. Ngoma ni ya Skiddy Boy. Alafu Vixen hapo wa power au sio? Anaitwa nani? Amanda Joy. Sio pale IG. Eh, wana make sure you follow. Usisahau subscribe Kitale in the building. Big things hug one. Na una credits za cameraman. Shot by young man mtali. Young man. Au sio? I'm shining peke yenu. Yeah man. Support Kitale in the building. Au sio? Yeah. Thank you very much.